أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابة البرة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضات قرب ثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف حفظه الله تعالى نفعنا الله به بعلومكم آمين. السنة سنة أن يقوم يسمام معتمدا هل يبتغمي على راحتيه يفتنغفاك مفتوحتين هل يكون مفنغليوة غير قابضهما بسنا كبفumba. Yani mtu anapoinuka mathalan kutoka katika raka ya kwanza kwenda katika raka ya pili, ni sunna wakati ukisimama ategemee juu mikono yake, lakini iwe ni maftuhatain, iwe imefunguliwa, asiwe ni qabidhima, asiwe imefumba namna hii, imekunja ngumi namna hii, la. Wasunnatu sunna an yaquma ni asmami mu'tamidan biyadayhi ala al-ardh, hali ya kutegemea kwa mikono yake juu ya ardhi. Wakadhana vile vile idha qama pinda kisimama na tashahhud al-awwal kutoka katika tahiyatu ya kwanza, ya'tamidu biyadayhi ala al-ardh, inabidi ategemee kwa mikono yake miwili juu ya ardhi. Sawa'un fi hadha, sawa katika hili, al-qawi wa dha'if, mwenye nguvu na dhaifu, wal-rajulu wal-mar'atu, mwanaume na mwanamke, li hadith Malik ibn Huwairith, kwa shahidi wa hadithi ya Malik ibn Huwairith, wa fihi, na ndani yake, wa idha rafa, na mtume alikuwa akiinua, wa idha rafa rasahu, na alikuwa akiinua kichwa chake, min as-sajdati ath-thaniyati, kutoka katika sijda ya pili, jalasa huketi, wa atamada, na hutegemea, ala al-ardhi ya, thumma qama, kisha baada yake usimama. Rawahu al-Bukhari fi sahih. Wa yukrahu, na makruhu, an yaqbidha yadayhi, kufumba mikono yake, fi i'timadihi ala al-ardhi hina yaqumu, katika kutegemea kwake katika ardhi wakati anaposimama. Fala yajma'uhuma kal'ajini, asikusanye ile mikono yake kama mkanda ngano, yani asikunje mikono hivi kama mtu anayekanda ngano. La siyama hasasa wa hadithu salati jami'uha, na hadithi za sala zote tuthbitu, zinathibitisha, anna al-i'timada, hakika kutegemea, fi jamii ahwali salati, katika hali zote za sala, ala al-yadini, juu mikono, inma yakun birrahatain, inakuwa ni kwa vitanga. Yani hadithi zote ambazo kwamba zinaonyesha kwamba takana kutegemea katika ardhi wa mfano wake, zote zinajusha birrahatain. Aya nakusudia batin al-yadini, ndani ya vitanga hivi, sio hivi, sio dhahir. Fa'an al-Bara bin Azib, kutoka Bara bin Azib, wakana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alikuwa mtume, yasjudu ala al-yatay kaffayhi, akisujudu juu ya machumbo ya viganja vyake. Rawahu wa fi al-Bukhari, katika sahih al-Bukhari, wala qabidhahuma, wala hakuwa ni mwenye kufumba namna hii. Wakadhana vile vile jaa fi wasfi ar-ruku'i, imekuja katika wasifu wa rukui wa ghairihi. Sahihi. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى، مسمى الإمام الحافظ ابن حجر من يزمون ومرحمه. قال الحافظ، مسمى الحافظ ابن الصلاح، الحافظ ابن الصلاح في الكلام على العاجن، كتاكو زمزي مني kandangano, yani katika kuzungumzia mwenye kusoma katika swala kama mtu anakanda ngano. Wa amila bihadha, na amefanyia kazi hii, ay al-ajn, kukanda ngano, yani ile riwaya kuonyesha kama mtu anasimama kama mkanda ngano, amefanyia kazi kathirun min al-ajami, wingi katika Wajemi. Wajemi ni watu ambao kama sio wa huwa ithbatu hay'ati, na huku kusimama kama mkanda ngano, ithbatu hay'ati, ni kuthibitisha umbile la sala shar'iyya la kisheria,
ithbatu hay'atin shar'iyya, ni kuthibitisha umbile fulani la kisheria, fi salati, katika swala, la ahda biha, bali kwamba halifahamiki, bihadithin, kwa hadithi ambayo kwamba lam yathbut, haikuthubutu. Yani kusimama kala ajil ni kuthibitisha namna fulani ya kuswali ambayo kwamba haijathubutu katika sheria, tena unathibitisha kwa hadithi ambayo kwamba lam yathbut, haikuthubutu. Walau thabatan, hata kama ingethubutu, lam yakun dhalika maanahu, isingekuwa hiyo ni maana yake. Fa inna al-ajina fi lughati, hakika al-ajin katika lugha huwa ar-rajul al-musinnu, natumika kwa mtu ambaye kama ni mkongwe. Qala ash-sha'ir, amesema mshairi, fa sharru khisal al-mar'i, basi shari zaidi ya mambo ya mtu kuntu wa ajin, na mzee. Yani katika mambo shari zaidi ya mambo maovu ni mtu kusema kuntu, nilikuwa bwana, kwa na nguvu bwana, nilikuwa hivi bwana, nilikuwa hivi bwana, lakini sasa hivi huwezi tena. Waajin na uzee. Sawa. Qala, amesema, fa in kana wasfu al-kibari, ikiwa ile wasfu kusifu kongwe, uzee, si ndio? Fa in kana wasfu al-kibari min dhalika ma'khudhan min ajin al-ajin, si ndio? Ikiwa wasifu wa mzee kusifiwa kama ajin, si ndio? Ma'khudhan min ajin al-ajin, wasifu wa mzee kuitwa ajin umechukuliwa kutoka kwa mkanda wa ngano. Fatashbihu, tashbihi waqa, imetoka fi shiddati al-i'timadi, katika ule ukali wa kutegemea, inda wad'i al-yadaini, wakati wa kuweka mikono miwili. Yani kwa nini mzee afananishwa na nani? Mkanda ngano. Wajhu shabahi iko wapi? Wajhu shabahi iko wapi? Ipo katika shiddatul i'timadi inda wad'i al-yadaini, kwamba mwenye kukanda ngano huwa anatumia nguvu kandamiza ile ngano, na mtu mwenye kusema pia anatumia nguvu, yani akandamiza mikono yake ili apate balance ya kusimama. Kwa fa in kana wasfu al-kibar, ikiwa wasifu wa kusifiwa ukongwe, min dhalika, katika hilo nini? Shairi, ma'khudha, limechukuliwa min ajin al-ajin, kutoka kwenye mkanda ngano. Fa tashbih waqa fi shiddati al-i'timadi inda wad'i al-yadayn, hiyo ndio wajhu shabah, imetoka hivyo. La fi kayfiyati dhammi asabi'ima, sio katika ile sampuli ya kuvikusanya na kuvifumba nini vidole, la, ipo katika ile shiddatul i'timad, ndio wajhu shabah. Intaha. Qultu, nimesema, wa amma hadithu, ama hadithi unasema, kana ya'junu fi salah, mtume alikuwa akisimama kama mkandagano katika swala, fa hadithun mawdu', hadithi ni mawdu'. Asema katika hashia, waqad nassa ala wad'i hadha alhadithi, na hakika ameeleza juu ya umawdhui wa hadithi, wa budlanihi, na ubatlifu wake, wa aqarra dhalika, na wakalikubali hilo, 3 min kibari alhuffadhi, katika mahufadhi wakubwa, wa hum alhafidh ibn Salah, nani al-imam alhafidh ibn Salah, wal imam an-Nawawi, al-imam an-Nawawi, wal hafidh ibn Hajar al-Asqalani, al-imam al-hafidh ibn Hajar al-Asqalani, كما في التلخيص، كما يلفظ التلخيص والمجموع، المجموع شرح المهذب. وقد رواه إبراهيم الحربي، نحقيقة يبكي رواية إبراهيم الحربي في غريب الحديث، كتاب غريب الحديث، من طريق يونس بن بكير، كتوكا كومبوكيز يونس بن بكير، عن الهيثم، عن عطية بن قيس، عن الأزرق بن قيس، عن ابن عمر، كتوكا ابن عمر رفعه، يعني مينوم بقى tume, yani amenasibisha na mtume. Waqad akhta, ana hakika amekosea, man hasanahu, aloeleza kwamba hadithi ni hasan, aloihasanisha hadithi, khata'an fadihan, amekosea kosa kubwa. Lianna al-Haytham ibn Imran alladhi fi sanadihi dha'ifun, kwa sababu huyu Haytham ibn Imran ambaye kwamba yupo katika sanadi hadithi ni wadhalika, na hilo liannahu, kwa sababu huyo Haytham ibn Imran lam yuwathiquhu illa ibn Hibban, hakum kubali isipokuwa ni Ibn Hibban. Ibn Hibban pekee yake ndiye alimkubali. Lakini pamoja na hivyo, waqad khalafa al-Haytham thiqata, na hakika huyu Haytham amewakhalifu wale wa kweli wingi, alladhina ambao waqafuhu, walau iwaqifisha hadithi hii, walam yarfa'uhu, wala hawakuifaisha kwa mtume. Yani aktharu thiqati, wameeleza hadithi ni mawquf, ni maneno ya sahaba, si maneno ya mtume. Walam yarfa'uhu, kama lam yadhkuru fihi lafdh al-ajn, kama ilivyo kwamba hawakutaja ndani hadithi nini tamko la ajni, la kukandangano, fi sunan al-Bayhaqi, kama ilivyo katika
Sunan al-Bayhaqi. صح. كفا سمع وقد خالف الهيثم الثقات الذين وقفوه. هيثم مخالف ولما ثقة سنديون. وقد خالف الهيثم الثقات الذين وقفوه. دا ثقات يكون مفعول صح، مفعول به منصوب وعلامة نسبه لأنه جمع الألف والتاء صح. في سنن البيهقي كما يبقى كسنن البيهقي مجلد بيل كراسة 135. فلم يتابعوه هاكم فاتا katika kuongeza ziada hii bal khalafu bali wame وهو na yeye Haytham la yahtamilu hadha at-tafarruda, hawezi kuhimili huku kufanya kupokeka. Yani yeye ni mtu ambaye kwamba sio thika, sio thika, amepokea riwaya na riwaya hii ipokewa na thiqat wengine, lakini wale thiqat wengine yeye amekhalifu kwa kuongeza ziada ambayo kwamba wale wengine hawajafanya, hawajiongeza. Kwa ni dhaifu ambayo kwamba khalafa athiqat, hadithi yake itakuwa ni munkar, kwa sababu yeye la yahtamilu tafarrud, yani yeye kama yeye hawezi kupokeka na ziada ya hadithi ikafanya nini, ikachukuliwa. Yani habibi, ikiwa thiqa akimkhalifu man huwa awthaq minhu au akiwa khalifu thiqat, hadithi yake inakuwa ni shadh. Je, ghairu thiqa dhaif akiwa khalifu thiqat? والراوي عنه يونس بن بكير، نالو بقى kutoka kwa huyu Haytham ni Yunus bin Bukair. Qala anhu al-Hafidh, amesema kuhusu Yunus bin Bukair al-Hafidh Ibn Hajar fi at-Taqrib, katika Taqrib at-Tahdhib, saduq, ni saduq, yukhti, anakosea, ni mkweli lakini yukhti. Wa hadha la shakka, na hii hadithi ya kana ya'junu fi salah, la shakka, hapana shaka, min jumlati akhtaihi, ni katika jumla ya makosa yake. وقد نص المتناقض، حقيقة ameeleza متناقض عصرنا على أنه يخطئ، ya kwamba huyu Yunus bin Bukair katika watu ambao walikuwa wakikosea mara baada ya mara. Fi dha'ifati kitabu chake silsilatu dhaifa mjallad wa 3 sahifa ya 68. Fasanadu dha'ifun haqiqatan, sanadi hadithi haqiqatan ولأنه مخالف لرواية الثقات، ni kwa kuwa pia sanadi hii imekhalifu riwaya wala ambao ni thiqat, alati riwaya ambao asharna ilaiha, tumeashiria sara batila, kwa ajili hiyo imekuwa ni batil, kama hakama alayhi al-Imam al-Hafidh an-Nawawi fi al-Majmu', kama alivyohukumia hivyo al-Imam al-Hafidh an-Nawawi katika al-Majmu' sharh al-Muhadhab. Wala na risalatu, tuna risala sisi, al-Imam anasema fi tahqiq butlan hadha al-hadith, katika kuhakiki ubatilifu wa hadithi, asmainaha, tumeita raddu at-tashih al-wahin li hadith عاجل أو عرض تصحيح الماجن لحديث عاجل فليراجعها، بس نرجي من شاء تكاي. وما ذكره نهيله alolitaja المشار إليه anaoishiriwa hapo juu ambekoma nani Albani fi tamam minnati, katika kitabu chake tamamu minna, la qimata lahu, hakina thamani yote inda tamhis alilmi, wakati wa upembuzi wa kielimu. Yani maneno yake aliyosema katika tamamul minna katika kuikubali hadithi ni maneno ambayo kwamba wakati tunapofanya upembuzi wa kisawasawa kiilmu tunapata kama ni maneno ambayo kwamba hayana qima chochote wala hayana thamani. Walaysa almuradu bil ajni, na haikuwa maksudio ya ajni huna hapa, la usaha lau hili tamko litafanya tasihi, illa an-nuhudha, isipokuwa ni kusimama, ala batni rahat al-yadi, katika matumbo ya kiganja cha nani, cha mkono, kama qala al-Imam an-Nawawi, kama alivyosema al-Imam an-Nawawi fi sharh al-Muhadhab, katika sharh al-Muhadhab. وقال الزبيدي في شرح القاموس، na amesema al-Imam az-Zabidi, al-Hafidh az-Zabidi katika sharh al-Qamus. ونقل ابن بري عن ابن خالويه، na amenukulu ibn Barri kutoka kwa ibn Khalawayhi, yuqalu hunena rafa fulanu shan, fulan rafa shan, idha tamada, pinda akitegemea, ala rahataihi, juu ya nini, vitanga vyake, inda alqiyami, wakati wa kusimama. Wa ajana, na husema katika lugha ajana, wa khabaza, na khabaza idha karrarahu, pinda akifanya
akilikariri hilo kutegemea juu. Ajin asli ni kukanda ngano, khabaza ni kutengeza mkate, si ndio? Lakini hutumika katika lugha ajana na khabaza idha karara, hupinda akikariri kufanya kutegemea mikono yake katika nini, katika ardhi. Kwa hivyo kwa mnasaba huu lazima inawezekana pia mwenye kutegemea katika ardhi akaitwa ni ajin, kwa sababu ategemea mara kwa mara akienda akirudi. Shaona, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Yusalli baqi ar-rak'ati, ana sali baqi rak'a ka-rak'ati al-ula, kama rak'a illa fi ba'd al-ashya'i al-basitati, isipokuwa katika baadhi ya vitu vidogo. Thumma yusalli ar-rak'ata ath-thaniya, kisha tasali rak'a pili kal-ula, kama vile kwanza, illa fi an-niyyati, isipokuwa katika nia, wal ihram, ni katika ihramu, wal istiftah, ni katika dua ya ufunguzi wa sala, wa fi at-tuli, na katika urefu. Fa innahu hakika amri nashani, yusannu, inasuniwa, an takuna ath-thaniyatu, iwe ile rak'a ya pili, aqsara min al-ula, ni fupi kuliko ile ya mwanzo. Wa thalitha, na ile ya tatu, wa rabi'a, na ya nne, la yaqra'u fihima, hasumi ndani yake, baada al-fatihati, baada ya suratul fatiha, suratan, sura nyingine, wala yajharu fihima, wala hadirishi ndani yake. Wa dalilu, na dalili, ala annahu, juu kwamba yaf'alu ma dhakarnahu, atafanya kile tulichokitaja, min qira'at, kutokana na kisomo, wala adhkari, na adhkari, wa baqi al-af'al, na baki ya af'ali, fi kulli rak'atin, katika kila raka. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam, qawli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, lil musii salata, kula alikosea sala yake, baada ma allamahu, baada ya kumfundisha, thumma fa'al dhalika, kisha fanya hilo, fi salatika kulliha, katika sala yako yote, wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, thumma sna dhalika, kisha lifanya hilo, fi kulli rak'atin, katika kila raka. Wala yaqra'u du'a al-istiftahi, lakini pia hata soma du'a al-istiftahi fi rak'ati thaniya, katika raka ya pili, wama baadaha, na zile raka zilizoko baada ya raka ya pili. Li hadithi sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwa ajili ya hadithi ya sayyidina Abi Hurairah, qala, amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha nahadha fi thaniya, pindi akisimama katika raka ya pili, istaftaha, ufungua, bilhamdulillahi rabbil alamin, kwa kusoma suratul alhamdulillahi rabbil alamin, walam yaskut, wala hanyamazi. Rawahu Muslim fi sahihihi, mpokelewa na Imam Muslim katika sahihi yake, muallaqan, hali yakuwa ni muallaq. Wa Ibn Hibban fi sahihi, na Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, bilafdhi, kwa tamko, istaftaha alqira'ata, ufungua kisomo, walam yaskut, wala hanyamazi. Wa rawahu al-Baihaqi fi as-Sunan al-Kubra, na imepokewa na Imam al-Baihaqi katika as-Sunan al-Kubra, bilafdhi al-madhkuri a'lahu, kwa tamko lilotajwa hapo juu, bi isnadin sahih, kwa sanadi ambayo kama ni sahih. Wa maana qawlihi, maana qawli yake, bilhamdulillahi rabbil alamin, yani nini maana ya qawli ya Mtume? Alikuwa akifungua swala hufungua bilhamdulillahi rabbil alamin, aya nakusudia bi surati al-hamd, kwa suratul hamd. Tulisema suratul fatiha ina majina mingi, inaitwa suratul fatiha, inaitwa suratul hamd, inaitwa umul qur'ani, wama ila dhalik. Wala yani dhalika, wala halimanishi hilo, annahu la yadhkuru al-basmala, kama Mtume alikuwa hasomi bismillah, kama marra fi babihi, kama ilivyopitia katika mlango wa kudhihirisha bismillah. Wa dalilu, na dalili, ala annahu, juu kwamba, yusannu lil musalli, inasunia kumya kusali, tatwilu rak'ati al-ula, kurefusha raka ya mwanzo, ala thaniya, juu ya pili. Hadithu sayyidina Abi Qatada, hadithi ya sayyidina Abi Qatada, qala, amesema, kana nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume yaqra, wa kisoma, fi rak'atayn al-ulayn, katika rakaza mbili za mwanzo, min salati adh-dhuhri, katika sala ya dhuhri, bi fatihati al-kitab, kisoma suratu al-Fatiha, wa suratayn, sura mbili, yutawilu, akirefusha, fi al-ula, katika ile ya mwanzo, yuqassiru fi thaniya, na akifupisha katika ile raka ya pili. Rawahu al-Bukhari fi sahihihi wa Muslim. Wa amma dalilu, ama dalil, ala annahu, juu kwamba, la yaqra'u fi rak'ati ath-thalithati war-rabi'a, hasomi katika raka ya tatu na ya nne, baada al-Fatihati, baada ya suratul Fatiha, bi suratin, hasomi sura nyingine. Fa qawlu sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, ni qawli sayyidina Abi Waqqas, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amma ana, ama mimi, fa amuddu fil ulayn, mimi narefusha katika zile raka mbili za mwanzo, wa ahdhifu fil ukhrayn, na nafupisha katika zile mbili. Alhadhfu huna bimaana nini?
at-takhfifu wa tarku al-itala. Hadhfu hapa ni kwa maana nini? Kukhafifisha na kuacha kurefusha. Kwa hivyo Sayyidina Saad anasema ama mimi fa amuddu fil ulaini, narefusha katika zile rakaa mbili za mwanzo, wa ahdhifu, na nafupisha fil ukhraini, katika zile rakaa mbili za mwisho. Wama alu, na wala sifanyi taksiri, maqtadaitu bihi, kila ambacho nimefuata kwa kitu hicho, min salati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutokana na swala ya Mtume. Wama alu, wala sifanyi nini? Sifanyi taksiri. Shona taksiri yani ni ile kupunguza. Shona wala sipunguzi, maqtadaitu bihi, kila kitu ambacho nimefuata kwa kitu hicho, min salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yani ile sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile nilivyoipata ndio hivyo hivyo ninavyoisali. Rawahu Muslim fi sahihi, mpokelewa na Muslim katika sahihi yake. Wa amma ma warada, ama ile iliyopokewa, min anna nabiyya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yusmi'uhum al-ayata ahyanan, alikuwa mara nyingine akiwasikilizisha aya. Fal muradu bihi, maksudio yake, annahu, ya kwamba kana yusmi'uhum as-surata allati, Mtume alikuwa akiwasikilizisha sura ambayo kwamba yaqra'uha, akisoma fi rak'ati al-ula, katika rakaa ya mwanzo, wa thani na pili, fi salati dhuhri, katika swala yani mara nyingine Mtume alikuwa akiwasikilizisha akisoma kwa sauti ile sura baada ya suratul Fatiha, katika rakaa ya kwanza na pili, katika salati dhuhri. Kama tajidu dhalika, kama utakavyopata hilo, fi nafsi al-hadith, katika hadithi hiyo fi al-Bukhari, katika Bukhari, wa fi sharh Muslim lil-Imam an-Nawawi, katika sharh ya Imam Muslim ya Imam an-Nawawi, sharh sahih Muslim ya Imam an-Nawawi, tajidu sharhaha, utapata nini sharh yake, wa qad taqaddam, na hakika imetangulia. Wakadhalika, na vile vile la yajharu fi rak'ati thalitha, hadhihirishi kisoma katika rakaa ya tatu, wa rabi'a na ya nne, fi al-maghrib wal isha, katika salatu al-maghrib rakaa ya tatu hatodhihirisha, na isha rakaa ya tatu na nne hatodhihirisha. Waqad taqaddamat adillatu dhalika, na kazi imetangulia dalili za hilo, fi mabahithi qira'ati surati, katika zile bahthi za kusoma sura baada al-Fatiha. Sunniyatu at-tashahhud al-awwali, usunna wa tahiyatu ya kwanza, fi salati ath-thulathiyati war-ruba'iyyah, katika swala yenye rakaa tatu na nne. Wa sunnatu, na sunna, idha kanat as-salatu, pindi ikiwa swala thulathiyatan, ya rakaa ngapi? Tatu. Ay thalatha rak'atin, yani ikiwa swala ni rakaa tatu, au rubaiyatan, au iko na ay yajlisan, yaketi, mutashahhidan, ala kusoma baada rak'ati thaniyati, baada rakaa ya. Faqad rawa al-Bukhari, hakika mpokea al-Imam al-Bukhari, fi babi, katika mlango, man lam yara at-tashahhuda al-awwala, katika mlango wa kueleza ile ambapo kwamba hakuona ile tahiyatu ya kwanza wajiba, ni wajib, lianna an-nabiy, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam qama, alisimama, min ar-rak'atayn, kutoka katika rakaa mbili za mwanzo, wala yarji, wala hakurejea. Huu ni mlango katika Sahih al-Bukhari. Ametaja ndani ya mlango huu al-Imam al-Bukhari haditha Sayyidina Abdullah ibn Buhaina, hadithi Sayyidina Abdullah ibn Buhaina, qala menena, inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume, salla bihim adh-dhuhra, aliwasulisha dhuhuri, faqama fi ar-rak'atayn al-ulayn, akasimama baada ya kuswali rakaa mbili za mwanzo, lam yajlis, hakuketi. Faqama an-nas, watu akasimama mahu, pamoja na Mtume, hatta idha qada as-salata, mpaka alipomaliza swala, wantadhara an-nas taslimahu, watu akawa nangojea salamu ya Mtume, kabbara, akasoma takbira, wa huwa jalisun, aliyekuwa ameketi, fasajada sajdatayn, akasujudu sijda mbili, qabla an yusallima, kabla ya kutoa salamu, thumma sallama, kisha akatoa salamu. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar, wajhu dalala, yani njia kutolea dalili katika hadithi ni ipi? Min hadithi al-babi, kutokamana hadithi iliyo katika mlango huu, annahu, ni kwamba, lau kana wajiban, lau ile tahiyatu ya kwanza ingekuwa ni wajib, la raja ilayhi, Mtume angerudi baada ya kusimama, lamma sabbahu lahu, baada ya kumfanyia tasbihi, baada ya qama, baada ya kusimama, Mtume alisema subhanallah, na Mtume hakurudi. Na asla ni mtu akiacha nguzo ni wajibu arejee katika ile nguzo, wala swala zile zilizoko baada yake haziwezi kusuhi kama hii bado hajakamilika nguzo iliyoko kabla yake. Idhan tahiyatu ya kwanza ni sunna, na imamu lau atasahau akasimama akafika katika qiyamu akasahau tahiyatu ya kwanza, hawezi kufanya
hawezi kurudi, kwa sababu huwezi kuacha fardhi kwa kuingia kuifuata sunna, isipokuwa tu kabla ya salamu taswali utasujudu sila mbili za sahwu. Sasa mara nyingine kuna matatizo shekhe, mara nyingine misikitini huko utakuta imamu anasahau tahiyatu ya kwanza, subhanallah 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 subhanallah, ya hawezi kurudi huyu. Na fiqhan ikiwa atarudi aliman amidan, sala yake inabatilika. Kayfiyatul julusi fi salati, sindio, namna ya kuketi katika swala. Wa sunnatu, na sunna, ayajlisa, aketi, fi hadha at-tashahhud, katika tahiyatu ya kwanza, muftarishan, hali ya kuketia mguu, kikao cha iftirash. Lihadithi Sayyidina Abi Humayd as-Sa'idi radiyallahu anhu qala, مسيما فإذا جلس صلى الله عليه وآله وسلم في الركعتين, alikuwa mtume akiketi katika zile rakaa mbili, baada ya rakaa mbili za mwanzo, jalasa ala rijlihi al-yusra, huketi juu ya mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-yumna, na husimamisha wa kulia. Wa idha jalasa fi rak'ati al-akhirah, na pindi akiketi katika ile rakaa ya mwisho, baada ya rakaa ya mwisho, maana yake qaddama rijlahu al-yusra, hutanguliza ile mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-ukhra, na akausimamisha ile mwingine wa kulia, wa qa'ada ala maq'adatihi, na akaketi juu ya makalio yake. Rawahu al-Bukhari. Wa yusannu lilmusalli, na inasuniwa kwa mwenye kuswali, an yajlisa, aketi, fi jamii salati, katika swala yake yote, muftarishan, hali ya kutandika mguu na akaketia, sindio, sawa'un fil julusi baina sajdatayn, sawa sawa katika kikao baina ya sijda mbili, wa fi jalsatil istirahati, na katika kikao cha istiraha, wa fi at-tashahhud al-awwal, na katika tahiyatu ya kwanza. Li hadithi Abi Humayd hadha, kwa ushahidi wa hii hadithi ya Abu Humayd. Wa yusannu, nasuniwa, an yajlisa, aketi, fi at-tashahhud al-akhir, katika tahiyatu ya mwisho, sawa sawa kana yusalli arba'an, alikuwa anasali rak'a 4, au thalathan, au swala rak'a 3, au thintain, au swala rak'a 2, mutawarrikan, aketia nini, makalio yake katika ile tahiyatu ya mwisho. Yani sawa hiyo ni swala rak'a 2 kama asubuhi, au swala rak'a 3 kama magharibi, au swala rak'a 4 kama dhuhuri, basi ile tahiyatu ya mwisho ni sunna ukae tawarruk. Li hadithi Sayyidina Abi Humayd as-Sa'idi, kushahidi wa hadith Abi Humayd as-Sa'idi, wa fihi, na ndani yake, hatta idha kanat as-sajdatu allati, mpaka inapokuwa ile shida ambayo kwamba fiha taslimu, ndani yake ndio kuna kutoa salamu, yani baada ya shida hiyo tena hakuna shida nyingine. Akhara rijlahu al-yusra, akhara rijlahu al-yusra, hurudisha nyuma mguu wake wa kushoto, wa qa'ada mutawarrikan, ushaona, na akaketi alikukalia makalio, ala shaqqihi al-aysari, akitegemea upande wa kushoto, yani kama mtu ile kikao anapokaa ya tahiyat ya mwisho. Wa fi riwayatin ukhra sahihatin aidan, katika riwaya nyingine ambayo kama pia ni hatta idha kanat sajdatu allati, mpaka inapokuwa sijda ambayo kwamba takunu khatimatu salati, inakuwa ukhitimisho wa swala uko ndani yake, akhraja rijlahu al-yusra, hutoa mguu wake wa kushoto, wa qada, na akaketi, mutawarrikan, hali ya kuketia makalio, ala shaqi al-aysar, kwa upande wake wa kushoto. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, wa fi hadha al-hadithi, na katika hadithi, hujjatun qawiyatun, kuna hujja yenye nguvu, lishafi'i, kwa Imam Shafi, wa man qala biqawli, na yule mtu aliyosema kwa kauli yake, yani aloitakidi kauli ya Imam Shafi, fi anna hay'at al-julusi, katika kueleza kwamba ile namna ya kuketi, fi at-tashahhud al-awwal, katika tahiyatu ya kwanza, mughayiratun, ni yenye kutofautiana, li hay'at al-julusi, na ile sampuli ya kuketi, fi al-akhir, katika ile tahiyatu ya mwisho. Wastadalla bihi Shafi'i aidan, na ametolea kwa hadithi hiyo dalili pia Imam Shafi, ala anna tashahhud as-subhi, kama tahiyatu ile ya salati as-subhi, kat tashahhud al-akhir, kama tahiyatu ya mwisho, min ghairihi, kwa sali soko ya subuhi, li umumi qawli, kwa sababu ya kuenea kauli yake, fi rak'ati al-akhira, katika raka ya mwisho. Si hadithi inasema hatta idha kanat as-sajdatu allati takunu fiha khatimatu as-salati, allati takunu khatimatu as-salati.
hapana. Fa idha jalasa sallallahu alaihi wasallam fi rak'atayn jalasa ala rijli al-yusra wa nasaba al-yumna, wa idha jalasa fi rak'ati al-akhirah, raka ya mwisho. Manaki raka ya mwisho katika salati thulathia ama rubaia au raka mbili au thunaia. Fa sunna ayajlis aketi mutawarrikan, kikao cha tawarruk fi rak'ati thaniya katika raka ya pili min salati subhi katika salati subhi. Wa kaifama qala al-musalli, na vovote atakavoketi mwenye kusali, fi ayi jalsatin katika jalsa yote min jalasati salati katika vikao vya sala, jaza itafaa. Hata lau jalasa mutarabbian, hata kama ataka kukunja nne. Lakini yukrahu al-makruhu idha fa'ala dhalik, akifanya hilo yani kakaa tahiyatu kukunja li ghairi haja, bas na haja, bil ijma', kama kubaliana na uzunut, kama dhakara dhalika al-Hafidh Ibn Hajar, kama alivyoeleza hilo al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, sindio? Naqala al-Hafidh fi al-Fath, amenukula al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari عن ابن عبد البر كتوك ابن عبد البر أنه قال، الإمام ابن عبد البر نقدك فقهاء المحدثون كمذهب مالك، أنه قال مسيما اختلفوا في التربع، ومختلفيان كتك كون جن في النافلة كتك صلاة السنة، وفي الفريضة كتك صلاة فراضي للمريض كمبوج. وأما الصحيح، أما بالمزيمة أي السليم المعافى، mtu aliyosalama mwenye afya yake, fala yajuzu lahu at-tarabbu fi al-fariidha, haifai kwake kuketi nne katika swala ya faradhi, biijma'i al-ulama, makubaliano na wanazuoni. Kadha qala, namna hiyo amesema. Thumma qala al-Hafidh, kisha akasema al-Hafidh Ibn Hajar, la'alla ibn Abd al-Barr, huenda ibn Abd al-Barr arada, amekusudia binafi al-jawazi, kukanusha kufaa, ithbat al-karahati, amekusudia kuthibitisha makruh, yani amesema kwamba haifai kwa maana ni makruh. صح. وفي ذلك أثر صحيح، نكتك إلو كنا أثر صحيح عن سيدنا ابن عمر رضي الله عنهما، فعن عبد الله بن عبد الله كتوك عبد الله بن عبد الله أنه كان يقوم به عبد الله بن عمر الكوى، كان يرى عبد الله بن عمر الكوى كمون عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يتربع في الصلاة، أكي كنجاني كتك صلاة إذا جلس بين أكي كيت. ففعلته، huyo Abdullah anasema na mimi nilipomuona Abdullah ibn Umar anafanya nikafanya. Wa ana yawma idhin, na mimi siku hizo, hadithu sinin, nilikuwa bado kijana, muona anafanya mimi nikafanya, nilikuwa na mimi kijana. Fanahani Abdullah ibn Umar, akanikataza mimi Abdullah ibn Umar. Waqal, na akasema innama sunnatu salati, hakika sunna ya salat, إنما سنة الصلاة، حقيقة سنة أن تنصب رجلك اليمنى، نسميش مقواك كلية، وتثني اليسرى، نكونج ولوا كشوتو. فقلت نكسيما إنك تفعل ذلك، لكن هو نفعني هيفو. فقال كسيما إن رجلاي لا تحملاني، حقيقة مقوانgu haiwezi kunibeba, yani nimezeka, yani mzima. ويستحب أن يكون التشهد الأول، inapendekezwa iwe ile tahiyatu ya kwanza aqsa, ni fupi, min at-tashahhud ath-thani, kuliko tahiyatu ya. Fayaqra fi at-tashahhud al-awwal, atasoma katika tahiyatu ya kwanza. Thumma yaqulu, kisha baada ya kusoma tahiyatu ya kwanza atasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, wa yaqumuna tasmama. Wa inma qulna, na haka tumesema bistihbab taqsir at-tashahhud al-awwal, kupendekeza kufupisha tahiyatu ya kwanza, li hadithi sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, وحديث يا أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ أحدكم بينك ماليزا موجوين من التشهد الآخر، كتوكانا نا كسوم تحيات موشا، فليتعوذ، بس ناجلينكم يزموه من 4 كتوكانا مامبو. فقيدها هنا، akayafungiza hayo hapa sallallahu alayhi wasallam bitashahhud al-akhir, kwa tahiyatu ya mwisho, hiyo dua akayafungiza. Fadalla, ikajulisha ala annahu, juu kwamba huyo mwenye kuswali la yafalu dhalika, hafanyi hilo fi tashahhud al-awwal, katika tahiyatu ya kwanza. Wa yaqtadi dhalika, na hilo linapelekea, yani hilo la kutokusoma hiyo dua katika tahiyatu ya kwanza, ay yakuna al-awwal aqsara, iwe ile tahiyatu ya kwanza ni fupi. Wa amma dalilu, ama dalil ala al-iqtisar, juu kutosheka ala sighati as-salati allati
juu ya tamko la swala ya mtume ambalo kwamba dhakarnaha tumelitaja. Fa hadithu sayyidina Zaid ibn Kharija radhiyallahu anhu, ni hadithi Zaid ya sayyidina Zaid ibn Kharija amesema, ana sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni mimi nilimuuliza mtume, faqala akasema, yani namna ya sallu alayya, ni salieni mimi, wajtahidu fi dua, kisha jitahidini kuomba dua, wa qulu, nasemeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rawahu an-Nasa'i, mpokelewa Imam an-Nasa'i fi amal al-yawm wal layla, katika kitabu chake amal al-yawm wal layla, bihadha al-lafzi, kwa tamko hili wa ali Muhammad, yani katika lafzi ya Nasa'i katika amal al-yawm wal layla, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wal hadith sahihun. Fahuna iqtasara, hapa ametosheka, fi sighati sala, katika sigha ya sala mtume, ala ma dhakarna, hiyo ile ambayo tumeitaja. Wa sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume, idha jalasa, kiketi, fi rak'atayn al-ulayn, baada ya kusali rak'a mbili za mwanzo, kaannahu ala ar-radfi, anakaa kana kwamba amekaa juu ya jiwe la moto. Waradfu, radfu na alhijaratu almuhmatu binnar, ni mawe yaliyochomwa na moto. Wa huwa kinayatun, hiyo ni kinaya, an takhfif aljulus alawwal, ya kukhafifisha kile kikao cha mwanzo, yani ni fumbo, ni maneno ya mafumbo kama kinaya inavyoeleza katika balagha. Yani alichokusudia sio kwamba ni kama mtu alokaa kwenye kaa la moto kweli, maana yake vile anavyofupisha. Qala Imam Shafi'i rahimahullah, amesema Imam Shafi'i katika kitabu chake al-Umm, fa fi hadha al-hadith, afwan, hiyo anasema hapo chini, rawahu Tirmidhi, mpokea Imam Tirmidhi, bi hadha al-lafzi, kwa hadithi hii, kwa tamko hili, wa hasan, na mihasanisha, wa huwa kadhalika, hadithi hiyo hivyo hivyo kwa hasan, ma anna fihi inqita'an, pamoja na kuwa kuna kukatika katika sanadi yake, baina sayyidina ibn Mas'ud wa ibnihi, baina Abdullah ibn Mas'ud na wa yuayiduhu, na yanatilia nguvu ma qalahu al-Hafidh, yanatilia nguvu hadithi hii yale maneno aliyosema al-Imam al-Hafidh fi at-Talkhis, katika Talkhis al-Khabir, anna ibn Abi Shayba, hakika ibn Abi Shayba, rawa bi isnadin sahih, amepokea kwa sanad sahih, anna Abu Bakr radhiyallahu anhu, hakika sina Bakr, Mwenyezi Mungu amridhie, kana idha jalasa fi rak'atayn, alikuwa akiketi baada ya kuswali rak'a mbili za mwanzo, kana huwa ala radhi, yani uketi kana kama umeketi juu ya jiwe la moto bila anakufupisha. Wakadha jaa, namna hiyo imekuja bi isnadin sahih, kwa sanad sahih, fi musnad Ahmad, katika musnad Ahmad, anna ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hakika ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwiradhi, kana yanhadhu, alikuwa akisimama, hina yafraghu min tashahudihi, wakati anapomaliza tahiyatu yake, kama fi majma' az-zawaid, kama ilivyo katika majma' az-zawaid. Fa hadhihi shawahid, hizi ni shawahid lil hadith, kwa za hadithi ile tulitanguliza kwamba ina inqita wala huturuku, na hadithi ile na njia nyingi ambazo kwamba zinaitilia. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrahamu, fa fi hadha al-hadith, bas katika hadithi, wallahu ta'ala a'lam, Mwenyezi Mungu ajua zaidi, dalilun, kuna dalili, ala alla yazida, hiyo kwamba itakana asizidishe, fil julus al-awwal, katika kikao cha mwanzo, ala tashahhud, asizidishe juu ya tahiyatu wa salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, salatu ala nabi. Wa bidhalika, na kwa hilo, amuru, na maamrisha, yani hilo la kusoma tahiyatu kisha salatu ala nabi peke yake ndilo nalo maamrisha kwa. Fa inzada, akizidisha juu ya hilo, karihtuhu, hilo naeleza mimi ni makruhu, alichukia. Wala i'ada, lakini hakuna kurejesha, wala sujuda lisahwi alayhi, wala hana sijatu sahwi. Wa ani sayyidati Aisha radhiyallahu anha, na kutoka as-sayyida Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qalat, amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume, la yazidu fi rak'atayn, azidishi katika zile rak'a mbili za mwanzo, ala tashahudi, juu ya tahiyatu, wala yani dhalika, wala hilo halimaanishi annahu, juu kama mtume, la yusalli ala nabi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa asomi salatu ala nabi fi tashahhud al-awwal, katika tahiyatu ya mwanzo, lil ahadith al-kathirati allati fiha qawlu sahaba, kwa ajili ya ushahidi wa hadithi nyingi ambazo kama ndani yake kuna kauli ya masahaba wakisema, qad allamana, au qad alimna, afwan, qad alimna, hakika
jua kaifa nusallimu alayka, namna ya kukusalimia. Fa'allimna, bas tufundishe ya Rasulullah, kaifa nusalli alayka, takusalia vipi. Fa aqsaru sighatin, bas tamko fupi zaidi waradat ilopokewa katika salatu ala nabi, ma dhakartuha, ni lile nilolitaja fi hadithi Zaid ibn Kharija. Wa hadha dalilun wadihun, dalilihin dalili ambako mbiko. Wa amma lafdhu sayyidina, ama tamko la sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, fasayati dalilu alayha, basi takuja dalili yake fil kalami ala salati ala nabi sallallahu alayhi wasallam, wakati tutakapozungumzia masala ya salatu ala nabi fi at-tashahhud al-akhir, katika tahiyatu ya mwanzo insha Allah ta'ala. Wallahu muwaffiq. Sunniyatu raf'i al-yadayn ba'da al-qiyam min at-tashahhud al-awwal, usunna kuinua mikono miwili baada ya kusimama kutoka katika tahiyatu ya mwanzo. Wa yusannu lilmusalli, na ni sunna kwa kusali, idha qama, pinda akisimama, min at-tashahhud al-awwal, kutoka katika tahiyatu ya kwanza, ay yarfa yadayhi, ainue mikono yake, idha intasaba qa'iman, pinda akilingana sawa akiwa amesimama, wala yarfa yadayhi, wala sinue mikono, wa huwa jalisun, aliyekuwa ameketi, qabla qiyamihi min at-tashahhud, kabla ya kusimama kutoka katika tahiyatu. Yani usinue mikono ukiwa bado umesimama. Allahu akbar. Asema katika hashia, wama yaf'alu ba'dhu an-nasi, na yale wanayofanya baadhi ya watu, min raf'ihim aydihim, kutokamana kuinua kwa mikono yao, baada faraghihim min at-tashahhud al-awwal, baada kumaliza tahiyatu ya mwanzo, wa inda qiyamihim minhu, wakati kusimama kwao, ila rak'ati thalitha, kwenda katika rakaa ya tatu, wa hum julusun, kuinua mikono hali ya kuwa wameketi, khata'un mahdhu, ni kosa la wazi kabisa. La dalila alayhi albattata, hakuna dalili kabisa. للأحاديث الصحيحة التي ستأتي الآن، كو شهيد حديث الصحيح بس كما ستكوجي بساسا إن شاء الله تعالى. فعن سيدنا علي رضي الله عنه وارضاه قال، كتوكو سيدنا علي أمسيما، كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، والكمتم صلى الله عليه وسلم، إذا قام إلى الصلاة المكتوبة، فإن كسمام كان صلاة فراضي، رفع يديه وينومي كنوياك، حظ منكبهم كبالنا وبقاك، ويصنع ذلك أيضا نفن هيلو بيا، إذا قضى قراءته بلا كمالة كسمه شاك، وأراد أن يركع ناكتك، ويصنعها نايفانيا، إذا رفع رأسه بلا كنوع كتوشاك من الركوع كتوكتك، ولا يرفع يديه ولا ينوي مكنوياك في شيء كتوشوته من صلاته كتك صلاته، وهو قائد عليكم. وإذا قام من السجدتين، نبينا كسمه كتوكتك، أي الركعتين، ركع بلوه التشهد الأول، يعني بلا كسمه كتوكتك tahiyatu ya kwanza, rafa yadayhi kadhalika, huinua mikono yake vile vile, wakabbara na. Wa Sayyidina ibn Umar radhiallahu anhu, na kutoka Sayyidina ibn Umar, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yarfa yadayhi, alikuwa akiinua mikono yake, hadha mankibihi, mkabala na idha iftataha as-salata, pindi akifungua sala, wa idha kabbara lirukuu, na pindi akisoma takbira kwa ajili ya rukuu, wa idha rafa ra'sahu, na pindi akiinua kichwa chake min rukuu, katoka katika rukuu, rafa'ahu ma kadhalika, idhan huinua vile vile. Wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi, na alikuwa afanya hilo katika sijda. Rawahu al-Bukhari wa al-Imam. Wa waqa fi riwayat Sayyidina Abi Humayd as-Sa'idi, na imechuka hii tamko katika riwaya Sayyidina Abi Humayd as-Sa'idi, thumma kisha alikuwa Mtume, idha qama min ar-rak'atayn, akisimama kutoka katika rakaa mbili za mwanzo, kabbara, husoma takbira, wa rafa yadayhi, na huinua mikono miwili, hatta yuhadhi bihima mankibayhi, mpaka aelekeane kwa mikono hiyo mabega yake mawili, mpaka ile mikono inakuwa mkabala na mabega mawili, kama kabbara inda iftitahi salati, kama alivyosoma takbira wakati wa kufungua sala. Wa dhikru rak'atayn huna, na kutaja rakaa mbili hapa, yufassiru sajdatayn, kuna fasiri tamko la sajdatayn fi hadithi Sayyidina Ali, katika hadithi ya Sayyidina Ali, yani pale aliposema idha qama min as-sajdatayn, maana yake nini? Ni ar-rak'atayn, zile rakaa mbili za mwanzo. Wa yuwaddihu al-maana tamaman, na kutaja rak'atayn hapa kuna weka wazi kabisa maana ile hadithi Sayyidina Ali kiukamilifu kabisa. Wa qawluna, qawli yake, idha qama ay idha intasaba, pindi yake akinuka, lianna idha shartiyya, kwa sababu idhani ya shartiyya, wa hadha wadih, na hili kwa wazi, wallahi na kwa wazi, si ndio?
Yani idha haimaanishi kwamba pale wakati anapofanya anaposimama, shartia, kwa maana hili la pili linatokea baada ya la mwanzo, bado hatujafahamiana. Naam, yani hili la kuinua mikono linatuka baada ya kufanya, baada ya kutokea hili. Si idha, si shartia. Naam, kwa maana kile kilichoko baada ya idha ili kitokee lazima kile kilichoko kabla ya idha kiwe kishafanya, kishaona. Isemaje? Thumma idha qama min ar-rak'atayn kabbara wa rafa'a yadayhi. Kwa hivyo ile raf'u yadayhi inakuwa ni baada ya nini? Baada ya qiyam. Ahwana tafawia. Shafahamiana? Ndio yasema lianna idha shartiyya wa hadha wadih wa dhahir. صح. الله سبحانه وتعالى أعلى وأعلى وأعلى. كما كنا سؤال كنا استفسار مع إخوة بيان بكم ونتفاتلية، فأهلا بكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.